Sasa ka mama. Poa. Uko poa? Eh, kabisa. Yes, umepotea. Mimi niko hata imagine umetoka kwa guest Patricia. Ala. Sasa. Eh. Utarudi tu kwa guest saizi. Niambie. Nilikuwa na request. Aha. Sasa. Aha. Mimi nimekaa hivi, nimepigwa heartbreak. Aha. Nikaamua kukua less. Nikaamua kukua lesbian. Eh. Kwa nini sasa? Sasa heartbreak inakufanya ufikirie na matako? Kaya na. Huh? Si kufikiria na matako, si nimeamua kuwa lesbian tu. Sasa kama wanaume wanani hurt, nitaka kudate madem. Sasa mbona? Sijui nimekuwa hurt na nimse nilikuwa nimepeleka baka home. Kwani sisi guys, mimi nipelekanga ex-boyfriend wangu na sahi atuko kimoja na niko tu sawa. Ni nini? Kuwa kitu wewe msee. Kai. Hayi wangapi wamehatiwa na bado tuko? We, usianza kufikiria hapa na matako. Wezi manejo kitu iko na wenyewe. Hiyo si ya kila mtu. Sasa na kwanza hata kwa kama wenyewe si ya kila mtu utatoka tu, trust me. Sasa na mimi hali pazuri hata kwa madem bado utapata hasi. Sasa na mimi kwa madem utapata ziko mingi sana. Sasa na mimi kukua less mtu wa kwanza kuconsider nataka ni wewe. Ah. Surely. Uko sio uko sawa? Eh, niko sawa, mimi sijelewa. Nashukuru uko sawa. Aki hata silewangi. Ah! Mimi mbona nashukuru uko sawa? Mbona? Jua venye waongea. Hana unajua unakuwa loving sana na caring. Hata mimi like your sister, mimi napenda miti na unajua hivyo. Kai. We. Hey. Sawa, acha ndakupigia baadaye basi tuone kama utanipea advice ama nita nini. Acha nikwambie hata kitu, acha kufikiria na matako wewe. Unakuwa lesbian kwa nini? Hiyo kitu si rahisi by the way. Iko na wenyewe. Si ya kila mtu. Acha kuambia. Sawa. Haya. Wewe.